Jambo la kwanza, mimi nataka ni wakumbushe ndugu zangu wa Kinango. Huyu Raila Odinga, tumetoka naye mbali sana. Huyu Raila Odinga amesimama na sisi kwa muda mrefu sana. Na sisi tumesimama na Raila Odinga kwa muda mrefu sana. Watu wa Pwani wamejitolea kwa miaka nenda, miaka rudi kusimama na Raila Amolo Odinga. Sinasema ukweli. Sasa mimi nataka niwaambie ndugu zangu wa Kinango. Nimetizama siasa hapa inavyopelekwa. Kuna ndugu zetu sisi hapa hapa Pwani. Wameenda wakashikana na watu wengine. Na wamerudi kwetu kutuambia sasa sisi tuachane na Raila Odinga, tushike William Ruto. Si wako mmeona? Mtu anakuambia uache, itawezekana kweli? Itawezekana? So mutabaki pale pale katika chama cha ODM. Hebu nionyesheni mkono kama mko katika chama cha ODM. Halafu mimi naambia wana Kinango, nataka muniangalie mimi vizuri. Wewe vuvuzela tulia bana. Vuvuzela tulia bro. Nataka niwaambie nyinyi watu wa Kinango. Mwananiona mimi? Mimi naitwa Hassan Ali Joho. Mimi nimejipima. Nikajiangalia na nikaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu iko siku nitakuwa rais wa taifa la Kenya. Naamini hiyo. Iko siku nitakuwa rais wapi? Wa Kenya. So Raila akienda mbele atatufungulia sisi wengine njia. Si namna hiyo? Jamani niangalie, mtakuja kuniita rais wa Kenya. Naambia mimi niangalie ni vizuri. Mtatembea katika taifa zima mtu ana picha ya Joho pale ndio tare rais wa Kenya. But that can only be possible wakati tukichagua Raila na Mada Karua wende mbele watoe siasa mbaya. Siasa ya watu kama kina Ruto haina mahali katika taifa letu. Wewe William Ruto unatukana mwanaume mwenzako? Ati unaita mwanaume mwenzako mama? Suingia naye kwa room, mlete mabibi zenu muangalie nani ni mama nani ni mwanaume. Si namna hiyo? Na William Ruto, kama wewe hutaki kuheshimu Eugene Wamalwa, it's okay. But you cannot disrespect the name of the Wamalwas. What is wrong with you? Unajua vile familia ya Wamalwa imepigania Kenya hii? And you have the audacity kwenda kusimama katika nyumba ya jamii ya Wamalwa na uwatukane na uwatusi. Wewe ni binadamu aina gani? Jina la Wamalwa katika jamii ya Wabaluo ni jina kubwa sana. Huwezi kulidharau. Unaenda hapo katika headquarter, nyumba ya jamii ya Wamalwa na unawatusi. What is wrong with you? What is wrong with you, wewe?